kwanza hakuwa na mtoto. Tuko pamoja? Mwanzo 11:30. Lakini nenda Mwanzo 25:21-22. Kitabu cha Mwanzo 25. Mstari wa 21 anasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Umeona? Umeona mambo yanavyokwenda? Mama Sara wakati anamzaa huyu kijana Isaka, kuna maneno na maagano aliyatamka kwa kijana wake. Bwana sifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipambana sana kukata zile madhabahu kupitia utoaji, lakini bado madhabahu zilifuatilia. Nataka nikwambie, madhabahu anayevunja ni wewe mwenyewe, sio kwa kuombewa. No. Utapambana mwenyewe, ujinasue. Haleluya. Utoke kwenye hayo maagano, utoke kwenye huo mtiririko. Wakaendelea. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu amepambana sana, kamlea vizuri Isaka, kamtafutia mke mzuri sana kwa watu wa jamaa yake, watu wanaomjua Mungu, akampata Rebeka vizuri. Wamekaa ndani ya ndoa akiwa na miaka 40, wamekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 10. Mtu hapati mke, hapati mtoto. Bwana sifiwe sana. Ndio hapa nakusomea. Isaka akarudi nyuma kupata historia. Nini kilitokea? Oh my God. Mama yangu alikuwa tasa. Haleluya. Mama yangu hakuzaa miaka mpaka anafika 60, hakuna mtoto. Akasema my God, nisipoangalia na mimi nafika 60. Nisipoangalia na mimi nafika 100. Kama baba yangu Ibrahimu. Akageuka, akamgeukia Mungu, akasema mimi siko tayari kuendelea na madhabahu ya mama yangu, najitenganisha, nakata kitovu. Haleluya. Na ndipo Biblia inasema Mungu akamtokea. Haleluya. Rebeka akapata mtoto, Rebeka akapata mimba, na ile mimba ikawa ni double. Amen. Haleluya. Biblia inasema ghafla binivu vimapacha vikatokea. Jamani, tuko pamoja? Esau na Yakobo wakazaliwa. Sema amen. Lazima tujue madhabahu za kifamilia zinatesa. Amen. Haleluya. Tumishi wa Mungu Isaka akajua shida. Mstari 24 anasema siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwa tumboni mwake. Sema amina.